tatizo. Tatizo gani? Lenye ambao silijui. Kwa kweli. Na mazito ambayo amenikuta. Nini baba? Wewe acha tu. Ni nini? Usiniambie. Sijui kama utanielewa nikikwambia. Niambie mpenzi wangu. Kuta sina budi. Habari tukua. Sasa lipi la ajabu? Lipi la ajabu? Mbona msikielewi? Lipi la ajabu hapa? Kuna la ajabu hapa. Ina maana wewe umeathirika? Mwaka wa nne mwenzio na vidonge mimi. Mama! Hapa vipi? Sawa. Sawa kabisa. Na nywele? Leo umenifurahisha baba. Yaani leo ulikuwa bomba. Amazing. Bomba. Asio. Bomba kina manoma. Nipi habari? Yaani wewe? Kitu mkali wao. Wewe? Ndio mbaya. Wewe mkali wao. Sawa. Leo ulikuwa safi. Ulikuwa safi? Unafurahisha. Bomba. Mimi nataka nikaondoke. Sumbua kichwa ibufa. Nashukuru umekuja. Kidogo utafurahi. Aya, karibu ya mgeni ndo huyo. Mgeni. Kukusalimia. Karibu mgeni. Asante sana. Nisikie kama uko nyumbani. Hapa ndo kwa mimi na huyo. Nadhani ameshakueleza. Ameshaniambia. Ameshaelezea kila kitu. Au mimi ndo? Hapana. Basi mimi naitwa gani? Sina ito nani? Ami Janet. Kweli? Ito Janet. Janet. Karibu. Santi sana. Kasa, saidiye na mimi kinywaji gani? Maji. Haa, mme wangu. Kwenye chuonaje? Maji tu. Asa, mimi nashangaa, hivi, mbona afanya nini naye? Kwenye lijua orange hivi. Ama labda unaogopa ogopa hivi. Niko sawa. Niko sawa. Niko sawa. Hapo ndo kwa shemeji. Nafahamu lakini takamani. Deka. Jiachie. Acha nikampatie maji. Ah, poa.
Ah, usijali huyu ikifika nyumbani, yani huwa mtoto. Mimi nataka kuondoka. Jamani Janet. Acha niondoke. Lakini wapenda mimi na. Ah, naona aishi leo. Ah, niondoke. Ai nyangu. Janet. Ah, sio vizuri. Acha niwapishe niwape nafasi. Eh, na ile ndo maana takuondoka niwaachie. Acha niondoke. Haya. I'm going to go to the house. Ulikotaka nini nakufanyia hizo kazi zote? Wewe kwenda kwa kina Stella. Stella mwenyewe sijaimu una kwa hii nyumba yenu. Wewe unakuwa kufanya nini? Hivi mimi nitoke nikatafute kula, pia kazi za nyumbani nifanye wewe kazi kujizungusha kwa kina Stella. Si ndio? Nisamee mama, sitarudia tena. Nitalipasua ile bito lako. Wewe nitakupiga. Mwangalie vile. Peleka hizo vitu kwa ndani. Hey, jamani mwenyewe. Patiana kila mtu mtoto ajione. Ukizani shida, usipozani mgumba. Jamani kila mtu azae ajione vituko ninavyoviona ndani ya nyumba. Mungu wangu. Afadhali ningekuzaa mbuzi nikakuchoma mimi nikala nyama. Kumbavu wewe. Mtoto bala. Allahu Akbar. Hata ina shida yote. Nilikuwa natoa sauti nataka kuzungumza na wewe. Naomba ukae chini. Sasa dada, mimi nashukuru umetoka chuo vizuri. Yaani umemaliza chuo ukija unaletea majanga. Ah. Wewe unamaanisha nini na majanga? Namaanisha hivi dadangu. Unaona wasichana wengi wakienda huko chuo. Sasa kule mnakutana na watoto wao. Na gavana, sio maimbi nini. Nakuja na mimba, mkuja na mchumba. Lakini hapa dadangu amenifurahisha. Maana hujaniletea hizo vitu. Ah dada, sio hivyo. Mbona unaanzia mabaya dada? Maana wasichana wengi ndio hivyo dadangu. Lazima niwe na wasiwasi maana tuko wawili. Na mimi nang'ang'ana at least wewe uwe na maisha yako mazuri. Unanielewa mdogo wangu? Naelewa. Sasa ni hivi. Mimi kukuita hapa nilikuwa nataka kukuambia kitu. Mbona nataka kukuambia hivi dadangu? Venye umetoka chuo vizuri, sasa inang'ana kukutafutia kazi. Nataka ukipata kazi, ufanye kazi. Sawa. Na pia kuna hili swala hili. Gani? Karibu tutaingia kwa mahusiano. Ah, dada. Sunaona venye unaona haya? Hata sila loko ndani tayari. Ah, dada, hapana, si ya kawaida. Sasa ni hivi, mimi siwezi kukuzuia, wewe ni mtu mzima. Sawa. Mimi ninachokuomba ni hata ukitafuta ama ukipata, tafuta mwenye mtu amesoma ama mtu na pesa yake. Mtu mwenye mjengo, usimletee maskini hapo. Sasa dada, umefushana mwenye barabarani. Aba labda huko kazini. Utajuaje amejenga na pesa, utajuaje? Hakuna aloandikwa hapa pesa. Hivi dada, utashindwa kuelewa huyu mtu ana pesa ama huyu mtu ana pesa. Eh? Hivi sasa hivi utembea njiani, sio mwanaume atakikutongoza anajua kabisa wewe. Kwa ni mtu umesoma, ni mtu unatoka kwa familia nzuri. Hei, hey, basi. Mimi sitaki unilete mwanaume mwenye ana pesa hapa. Kusikia. Kwa mzigo wako kwa wewe nimemaliza. Mimi nimefanya bidii yangu, nimemaliza. So sitaki uende kwa mtu masikini kesho,
dada hiki hakuna, dada nataka nikopesha shilingi 5,000, dada niazime kitu faa. Sitaki. Maana itabidi nikulishe wewe nilimlishe na yeye. Umenisikia? Nakusikia. Haya yafanya nini? Yaingia akilini. Yaingia akilini. Mimi sasa inahangaika kukutafutia kazi. Muda si mrefu utapata kazi. Ha, ukitafuta huyo maskini, utakao nalisha mwanaume kwa nyumba. Umenisikia dada? Sawa, dada nakusikia. Fanya hayo kinyo nimekwambia. Na kila utembee naye akilini mwako. Hata ukipata huyo mchumba, fikiria kwanza. Chunguza mtu. Umenisikia? Mimi nakushauri. Labda kutana ziada dada. Endelea na shughuli zako. Na ushikilie kinyo nimekwambia. Sitaki kesho ndio kuna vitu kwa Niko na jambo nataka unisaidie kabla hatujaachana. Niko naomba ushauri wako. Niko na jamaa mmoja hivi kwa jina lake Arudiki. Unamfahamu? Arudiki. Arudiki mbona namfahamu? Aha, basi Arudiki. Arudiki anadaisha yuanitaka, yuanipenda. Yaani haki sasa kabla sijamwambia ndio au la, ndio nimeona nikuulize dadangu nipate ushauri kama rafiki yangu yani Stella. Naomba tu nipate ushauri wako kabla sijamrejeshia majibu Arudiki. Kwanza rafiki yangu Joe imefanya vizuri kufika ili nikushauri kuhusu Arudiki. Hata nisipoteze muda, Arudiki achana naye. Kwa nini unaniambia niachane naye? Arudiki achana naye. Maana akiwepo Arudiki yanakuwemo mapenzi, na unajua mapenzi na masomo haviendani. Kwa hiyo ina maana yale maneno yote ambayo ananiambia ananiahidi, ina maana hezi niifanyia? Oh, anajua kusema kwa mdomo ila kwa vitendo wako. Kwa mwenyewe tayari unajua mali unatoka. Kwanza kuna baba. Tulishamzika. Mamako ndio huyo baba yako. Kwa hiyo unafaa kusoma ili usaidie familia yako. Alafu mapenzi na masomo haviendani kama maji na mafuta ya taa. Kwa hiyo nisio ni kama hata kama ana maneno matamu, achana naye. Wenye maneno matamu tutawapata huko chuo. Au wewe utaki hivyo? Mimi hapo. Ninaendelea kusokoa. Maneno hata juzi masomo nayo ilikuwa mazito. Yaani wewe kwanza chemistry ilikuwa haiingii kabisa kwa akili. Sasa ndio sasa hii haitaingia kabisa kama utamuingiza huyo Arudiki hapo ndani. Wewe nashukuru dadangu kwa ushauri wako. Wewe hapo kweli umenishauri kitu cha maana. Maana kusema kweli mamangu analipa hela ndefu shuleni. Hai sana. Alafu mimi sina baba, ndio huyo mama na ndio huyo baba. Kweli anahangaika sana. Asante sana dadangu kwa ushauri wako. Sasa mimi nitashirikia nywele. Sina na vyang'aa hivyo, sasa mimi nasika kukaa. Ah, ina shida. Haya poa. Mchana mwema.